Dani na kapwa. Unaenda kapwa? Hii ni nini? Ni bread tu shosho. Unakaa mwenda wazimu. Wazimu kapwa. Ama unataka kuingia ndani? Ah, hapana. Na umejibu kwa ubaya? Kwani una makosa? Hapana. Sina jani vile tu. Boss, tumekuwa tu sisi wawili kwa hii gari. Hakuna mtu mwingine. And I am sure hiyo simu ilikuwa hapa. Mimi sijaona. In fact, how much? Niambie niende. Sasa nitakwambia je ni how much? Na hiyo ndio simu ya job. Madam, please come.